Man, stima mpote ya kwetu, sumchaji isimu. Ah, fit. Ndakamia matime. Poa. Wazi. Ayano! Hey, Buddha. Aje, man, mekamia umeinje. Kumbia leo, ndaingia online. Waingia. Kuna msuka na suka. Mgani vio tena? Ah, wenda kamia. Nii, zingio. Hey, niyo. Wazi. Wagwa. Maana hii simu yangu haijacharge bwana. Haijacharge. Pesa hizi ni gani bwana? Niliweka charge bodi na basi. Ona hadi hujafungua hapa. Nilisahau guda. Hizo jo. Maana hizi ni gani bwana? Karibu mko.